Wewe umekuwa Alejandro wa Kenya. Nini mbaya tena baba? Maria de Separado. Nini mbaya? Despacito. Baba Nyanduse nini mbaya? Wewe ni msichana hata imaua sauti. Yaani imaua ni rembo kushinda hiyo sauti yake. Unajua mimi msifu nimekaa kwangu na jitu. Kwa nini leo Brian ameleta wanaume wengine wapige gym? Nasikia tu. Show me game. Ti. Mwaka nakwambia hello world for play. Show me game. Ni nyaki. Baba Nyanduse, unajua umekuja kutusimanzi yangu. Sio watu hapa watoto wamelala wakiota hapa na nguruwe usiku mzima. Mimi yangu nasema hivyo Baba Nyanduse. Wewe msichana unamwita aje? Lala. Inkalala. Ule wa clan. Ndende huyo ni manzi yangu. Any brain wanaopigana na ngana kumtafuta queen of their life wako na king kwa maisha. Mfalme wa roho yako. Mpaka umemnunulia maua kwa sababu ni mfalme. Sasa shida kwa Baba Nyanduse. The king clan, the clan continue. Brian, shida iko wapi? Brian, tumekuomba. Tupatie 30 bob ya security, hutaki kuleta. Tupatie 50 bob ya takataka, hutaki kutoa. Tupatie 150 American round ya wanaume wakati bibi zetu watatuacha. Tusikose kuenda huko, kunaitwa aje, Koinange, kutafuta hata nini, to change flavor. Brian utaki, lakini umenunua maua. Brian, maua. Baba Nyanduse, sasa ni maua si ni yangu ni. Yako nini? Yaani ukishachimbua hiyo shamba vizuri, unataka kupanda maua ndani. Eh. Hey. The man of the hour, Dr. Alejandro. Enye kweli pesa ni maua. Zako naona unazitumia vizuri. Lakini sufuria imepika indomie, hata iko karibu kuanza kuimba. Indomie. Yani Brian, hii sasa ulipewa aje? Ulipewa na mastingo. Na kuchachisha. Chachisha, hata kubachisha. Wecheza unakatsia. Sikuzi najua? Kachachisha. Energy Radio.